Tanzania. Mtaa wenye sifa kabambe katika kaunti ya Taita Taveta. Kwa mujibu wa wenyeji, wengi hapa walianza maisha kwa hali ya uchochore. Kwa kifupi tunapata maelezo kinagaubaga. Tanzania ni mtaa wa mtaa ambao ulianza na maisha ya chini sana. Yaani waanzilishi maisha yao hayakuwa maisha yaliyokuwa juu sana. Yalikuwa ni maisha ya chini. Kwa hivyo maisha hapa chini yalikuwa yanajulikana kama watu ambao walikuwa hawaaminika, wanakaa kama weziwezi, majambazi wakati huo. Lakini japo kwa sasa tunashukuru Mungu maana pale imebadilika kwa sehemu. Lakini mwanzo wake haukuwa mzuri sana kwa sababu ya maisha ya uchochole, maisha ya chini. Watu walikuwa wanaaminika, watu kwenda kula kwenye mapipa. Wakati huo vijana walikuwa wanatamlika kula mapipani. Lakini hata ndio sababu pakaanzishwa mradi na GTZ wa kubadilisha maisha ya watu, kwa sababu maisha yalikuwa ya chini sana wakati huo. Kwanza Tanzania hapo nyumae ulikuwa ni mtaa watu wa chini sana, chini tena sana. Watu wale vijana wa kwenda labda kupata vyakula katika mapipa, na hata ikachangia sana wale GTZ wa Germany kuja at least kujaribu kuupgrade maisha ya huu mtaa, kuyatoa kutoka kwa ile maisha ya slum angalau kuwe na afueni. Wenyeji wanaendelea kujitolea kuinua kiwango chao cha maisha japo kwa mwendo wa kinyonga. Tunapoendelea kupenya ndani ya mtaa huu, tunaarifiwa mitaa inayopakana na mtaa huu maarufu Tanzania. Hapa tumepakana na Maweni. Tumepakana na Maweni na Kariakoo. Alafu na bondeni, manake kutoka town unakuja Maweni alafu umeingia Tanzania hapa. Tumepakana na bondeni, tumepakana na Maweni, tumepakana na pande ya chini ambayo tulikuwa wanasema ni Majengo. Kwa sasa wanasema ni Kasarani, lakini ilikuwa ni Majengo, maana Majengo upande wa juu wa lami na Kasarani iko upande ya chini ya lami. Hiyo develop baadaye. So hiyo ndio mpaka ambayo tumepakana nayo sisi. Na pande nyingine upande wa mkono wa kulia ni Sisal Estate. Hiyo ndio maeneo ambayo tumepakana nayo. Na Rilo upande ya chini. Kwa nini mtaa ukajulikana kama Tanzania? Tunaambiwa pia kuwa kumbe jina Tanzania halikuwa la kwanza kuitwa mtaa huu. Wenyeji hapa wanaeleza kwa kirefu kuhusu chanzo cha jina Tanzania. Okay, Tanzania kulingana na wale ambao waliotutangulia, historia inasema kwamba jina kamili la huu mtaa wa Tanzania ni Bomani. Ndio jina kamili. Na wale waanzilishi ama chanzo cha kusababisha uitwe Bomani kilitokana na maboma yale mazizi ya ng'ombe. Kulikuwa na wafugaji walikuwa huku, wale wa mwanzo walikuwa ni mahali pa ufugaji. Lakini hayo maeneo ya ufugaji, kukaja wazee fulani wa kutoka Tanzania. Wale wazee walipokuja wakawa kidogo, na inasemekana mmoja akawa ameweka kibao cha Tanzania mahali. Mwelewa. Kwa hivyo kile kibao pamoja na zile shughuli zao, na kwamba wazee watatu walikuwa na shughuli fulani ambazo sitakuzielezea, zilivuta sana watu na zikasababisha lile jina la Tanzania likaja juu ya lile jina Bomani. Lakini lile jina Bomani pia hatujalisahau, kwa sababu ECD inayopatikana hapa tunaiita Bomani Nasar School. Ama ndio dhihirisho kwamba jina kamili ni Bomani. Na ndio mpaka sasa hivi sasa tunaiita Tanzania. Na jina present ukitaka kuliangalia katika daftari za serikali na nini, hasa hauitwi tu Tanzania, unaitwa Tanzania Bondeni Settlement Society kwa sahihi. Mtaa unaitwa Tanzania kwa sababu walioanza walikuwa wazee fulani, nasemekana wazee watatu wa Kitanzania wakati huo. Na kabla ya Tanzania kulikuwa na mji wa Kariakoo. So watu walikuwa wakitoka pande ya juu wanavuka wakija pande ya chini. Walioanzisha walikuwa wazee watatu wa Kitanzania, alafu tena katika reli zetu hizi zimegawanywa, kuna reli nne, yani reli mbili zinaenda Nairobi na reli mbili zinaenda pande ya Taveta. So reli ambazo zinaenda Taveta ziko zinasemekana ni reli zinaenda Tanzania. Kwa mtu akivuka kutoka reli ya juu akivuka reli ya chini, amekwenda mtaa wa pili ambao ni mtaa wa Tanzania, ambao wananchi wa Tanzania. Hapo ndo mwanzo wa jina Tanzania lilianzia, kulingana na historia ambayo tumepewa na wazazi ambao waliotutangulia. Wenyeji wachache wa hapa hujiingiza kwa kilimo biashara. Wanalima mashamba madogo madogo yaliyoko kando ya Mto Voi.
Sifa za mtaa huu ni mseto. Wenyeji wananiarifu kuwa watoto wa hapa husoma sana, ila wanaingilia nasa za aina aina. Tuna sifa moja kwamba watoto wetu kwa mambo ya klasini ni wazuri sana. Karibia kila mwaka utasikia kidogo baada ya zile shangwe zinazopigwa Voi kwamba watoto mtoto amelidi ama wengi wanatoka Tanzania. Lakini kutokana na hali ngumu ya maisha huwa hawajafanikiwa wengi kwenda mahali. Leo ukitembea katika hizo nyumba za pombe, maana pombe miadarati ni mingi sana huku. Wale jamaa utaona pale wakiwa wanakunywa pombe, wanatumia madarati wengi. Ukiwauliza historia yao utagundua wamefanya vizuri sana darasani, lakini hakuna mali wanaenda. Sifa nzuri ni kwamba hapa vijana wamesoma. Lakini shida kwamba tatizo ni kazi, hakuna kazi. Hiyo sana sana challenge kubwa ni kazi, hakuna kazi. Alafu shida moja ni kwamba vijana wameingilia starehe sana za kama kuna pombe sana sana. Nakuta ni mtu ambaye amesoma lakini sio pombe imemteka kwamba kiasi kwamba hawezi kwenda mbele zaidi. Sasa ni mtaa mzuri, umebadilika, una mchanganyiko wa watu, umedevelop, si kama vile ulivyokuwa mwanzoni. Maisha kweli ni uchochele bado, lakini si katika kile kiwango, lakini kidogo angalau tumepanda panda kwa sehemu. Yeah. Ninapoondoka hapa, wenyeji bado wana matumaini kuwa serikali itawapiga jeki katika juhudi zao za kuinua kiwango cha maisha. Labda mwito wangu kwa serikali ya kaunti, na pia tu serikali tu ya kaunti, serikali kwa ujumla ni kwamba kwa wale ambao washatangulia, ambao kama sisi tushakuwa wazee sahii, sitaki sana tukuongelea, nataka kuongelea kwa wale kizazi watoto wadogo ambao wanainukia. Jamani, wajaribu kutushikia watoto wetu mikono, ili kwamba wakiweza kupanda juu, ile bidii wanayotia katika elimu, basi wakiweza kupanda kusonga viwango vya elimu pale mahali ambapo sisi kama wazazi tunashindwa kuwafikisha, serikali tu itushike mkono tuweze kufika viwango fulani vya elimu, tunaamini kwamba angalau tutakuwa tumesaidika na tutazidi kubadilisha huu mtaa. Tunaonelea serikali kama kwa sehemu imetuacha nyuma developments. Ni kweli tulisaidia tukasonga wakati wa serikali ya Nyayo, ikaja serikali ya Kibaki, lakini serikali zingine ni kama sijui zimesahau kwa sehemu. Maana mimi nakumbuka hata barabara zetu zilizowekwa mara msijui miaka ngapi mpaka leo, 26 years ago, sijaona mtu mwingine akija kuweka tena maram, sijaona drainage zikishughulikiwa, sijaona ile plan ambayo tuliachiwa na Mjerumani haijasongezwa zaidi ya vile. Tuko tu, yeah.